Bashida, tafadhali tupige, asanteni na Mungu awabariki sana. Anaitwa Julius Ruto. Huyu ndio mbunge wa kule Keses. Mmeona huyu jamaa? Huyu jamaa ndiye atapeleka Mishra nyumbani. Harambe! Naibu wa rais na ni rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Mimi ni mjumbe mteule kutoka eneo bunge la Keses. Na kule Keses tunajua vizuri na tunaelewa vizuri waliopanga njama ya kudhulumu wewe, mmoja wao alikuwa ni mjumbe wa Keses. Na kule Keses tumetangaza rawamu hii, hatutaenda kando na wewe. Tutasimama na wewe unyo kwa unyo, tutaambatana na wewe moja kwa moja, na tunakubaliana hustlers wa Keses, hustlers wa Rescos, tutakuwa pamoja na wewe. Asante sana. Mishira anaenda nyumbani. Asante. Tuko na huyu jamaa anaitwa Kanekem, anatoka kule Popot South, kule Ngeo, kule West Popot. Janet Sitienei, mbunge wetu wa Tarbo hapa kwa mapenzi ya Mungu. Tuko na mungwana anaitwa Lel Mengit kutoka kule Mgwen. Tuko na mama wetu wa kaunti wa Nandi anaitwa